Lulize hadi kaunti ya Kakamega. Shughuli ya kuchangisha damu kutoka kwa wananchi mjini Kakamega ambayo inalenga kuinua hadhi na pia kiwango cha damu inayohitajika katika hospitali ya rufaa mjini humo imeshuhudia idadi ndogo mno, haswa kutoka kwa vijana wa kizazi kipya cha Gen Z. Inadaiwa kuwa wengi wa vijana wamejitosa kwenye matumizi ya mihadarati, jambo ambalo limeathiri miili yao na kwa hivyo kutokuwa na damu ya kutosha. William Makosi anatueleza zaidi. Na kumbuka kwamba hii ni shughuli ambayo imechukua siku 3 tangu kuanzishwa, na pengine sababu kuu ya kutoa damu hasa kwenye kaunti ya Kakamega. Kumbuka huu ni msimu wa Krismasi, msimu ambao tumekuwa tukishuhudia ajali kwa wingi, na kujitokeza kwa wakazi hapa kuweza kutoa damu ni pengine kupiga jeki kwa wale ambao wanapatikana au wanaopelekwa katika vituo mbalimbali vya hospitali ili kuweza kupata matibabu. Ninatamani kusikia labda mtu amewekewa hiyo damu na amepona, na mimi pia nifurahi. Na mimi ukumbuka wakati mmoja babangu alikatwa na hatukuwa karibu, lakini damu ya mtu mwingine iliokoa maisha yake. Ikanipa hiyo fursa nami nitoe damu ili saidie wengine. Tusingoje mpaka uharibifu umetendwa ndiposa tunaanza kukimbia hapa na pale. Kama ni ajali zinafanyika alafu tunaanza kuchukua hatua. Kama serikali yetu inataka kuhakikisha kwamba sheria inatekelezwa, enforcement lazima ifanywe, na kufanywa huko pia tunafuatilia mpaka kotini tuhakikisha ya kwamba mambo yapi ambayo yameendelea kule mbele. Kwa hivyo lazima tuseme ya kwamba hawa wahalifu washikwe. Kwa hivyo tukiwa na ile crackdown, askari wanapojaribu kutafuta wale wahalifu wafanye hivyo kwa dhati na wasijaribu kuchukua milungula. William Makosi, NTV Mashinani, kaunti ya Kakamega. Naam, asante sana mtazamaji, na pia kufikia hapo ni kukumbusha